Tayari baadhi ya walimu wamelalama kwa kutishiwa na walimu wakuu ambao wamepokea agizo na tume ya huduma za walimu TSC wawapatie maelezo ya walimu walioingia darasani. Wakizungumza katika kaunti ya Garissa, walimu wa chama cha KUPPET wameiomba serikali kutekeleza matakwa haswa bima ya afya, kwani wapo katika maeneo ambayo yanahatarisha maisha yao. Sisi tutawacha mgomo ikiwa yeye ataniita aniambie sitisha, ambia walimu warudi darasani kufunza. Kwa sasa hivi hatuwezi. Sisi hapa tuna matatizo mengi. Matatizo ambayo yanatufanya hata mwalimu akiwa mgonjwa anafilia njiani kubeba. Kwa hivyo tunataka tuwe na medical cover ambayo itaweza kugaramika vizuri, kugaramia walimu. Mwalimu asitoke Benane afilie njiani kabla ya kupata matibabu hapa kwa hospitali. Mwalimu mshahara haujafika, kama saa hii TSC haijalipa mwalimu akuwe mgonjwa, ataweza kusafiri namna gani kwenda Nairobi ati anaenda kutafuta expert? Kwenye taarifa nyingine,